Hello guys, natumaini mwazima wa afya, natumaini Mwenyezi Mungu kawasaidia afya njema, afya tele. Karibuni katika kipindi tena hichi kifuatacho ambacho ni kipindi ambacho niliwaahidi kwamba siku ijayo au wiki ijayo ambayo ni wiki hii ya leo, kwamba nitawaletea video pendwa, video nzuri ambayo inazungumzia kuhusu elimu za wanyama au elimu kuhusu masuala ya utalii. Lakini kabla sijaenda kuanza video hii kwenda kuizungumzia au kwenda kutoa elimu hii, naomba uweze kusubscribe hapo chini kwenye hiyo alama nyekundu. Kisha ukishamaliza kusubscribe hapo, kuna alama ya kengele inapanda hapo juu, naomba bofya alama ya kengele ili tuweze kuwa pamoja. Kila video mpya zinazotoka uweze kuwa mtu wa kwanza kuzipata video hizo. Pia napenda like yako, napenda komenti zenu. Baada ya mwisho kuangalia video hii, pia napenda maswali kwa yoyote yule mwenye maswali ambayo anaweza kwenda kuniuliza. Asante. Twende tuanze somo letu la leo. Somo letu la leo tunaenda kuangalia mnyama aina ya mbega. Lakini pia kumbuka kuna jamii nyingi sana ya mbega. Kuna mbega mweusi, kuna mbega mwekundu, kuna ambao tunawaita white and calabas. Hawa pia ni mbega ambao wana rangi mchanganyiko ya nyeusi na nyeupe. Kuna mbega ambao ni mbega weupe mashariki, kuna mbega wa Uganda, kuna aina sana ya mbega, kuna aina nyingi sana ya mbega. Lakini leo nimewaletea mnyama ambaye ndiye mbega namba moja, naweza ngasema ni mbega namba moja kwa Afrika, ambaye ni mbega mzuri sana na ni mbega anayependwa na watalii sana kwa wengi. Tumezoea kuona wanyama wa jamii hii wakizunguka zunguka katika mashamba yetu. Kwetu sisi wakulima, mara nyingi ni wanyama ambao ni waharibifu kwetu, hasa katika mazao ya mahindi shambani. Lakini wanyama hawa tusiwachukulie kama waharibifu. Wanyama hawa tunatakiwa tuwatunze. Huyu mnyama aina ya mbega ya mkundu, kwa jina lingine tunaweza tukamwita kumbuka kwamba mbega pia ni kima. Unaweza kumuita kima. Kwa hiyo huyu kwa jina lingine pia tunamuita punjuni. Huyu ni mbega mwekundu ambaye yupo Zanzibar. Leo nitazungumzia kuhusu huyu mbega ambaye anapatikana Zanzibar pekee. Japo pia Iringa wapo, lakini sana sana tutadili katika aina ya mbega ambao wapo Zanzibar. Huyu mbega kwa Kiingereza tunaweza tukamuita Zanzibar Red Calabas. Lakini pia ana jina lake maarufu sana ambalo anaitwa Kirki Red Calabas. Wengi mtajiuliza, jina la Kirki limetokana na nini? Jina la Kirki ni jina ambalo limetokana na mzungu mmoja ambaye alikuwa akiishi Zanzibar enzi ya wakoloni. Miaka yote ya wakoloni alikuwa akiishi Zanzibar. Huyu mzungu alikuwa anaitwa Sir John Kirki. Ndiye mtu wa kwanza ambaye aliyemuona mnyama huyu, na ndipo akaamua kumuita jina lake Kirki. Mnyama huyu ni mnyama mzuri sana, ana rangi nyekundu iliyomvaa na rangi nyeusi sehemu za mgongoni kwa ubavuni. Ana rangi fulani nyekundu, lakini sio nyekundu sana, ila ana rangi nyekundu fulani mgongoni, na manyoya yake ukiangalia vizuri kwa mbali ni meusi. Ni mnyama mmoja mzuri sana. Sawa, huyu mnyama uso wake ni mweusi, ana taji la manyoya meupe meupe kwenye uso wake. Is very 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 beauty. Ni mzuri sana huyu mnyama. Huyu mnyama mkia wake ni mrefu sana. Na mkia wake una rangi nyeusi. Kwa mbali una rangi nyeusi fulani, ila ukiangalia kwa haraka unaweza kusema rangi nyeupe. Mnyama huyu anapatikana Zanzibar katika hifadhi ya Jozani ambayo ipo Zanzibar. Jozani huko Ngezi huko Zanzibar. Kimapunjuni huishi kwenye kundi la wanyama kati ya 30 hadi 50. Yaani huyu kima huwa wanatembea katika kundi
kundi lao huwa ni 50, yani huwa ni 30 mpaka 50. Lakini katika kundi hilo utakuta madume ni 4 tu. Aise, ni kitu cha kushangaza sana. Yani kundi la wanyama 30 mpaka 50 uje ukute madume 4. Wengi wao wakiwa ni wanawake lakini pia na watoto. Zaidi hupenda kuishi kijamii na pia wakati wa mapumziko. Basi mnyama huyu basi hupenda kutoana cha wakiwa wamepumzika na kucheza cheza, yani wanaishi kama jamii, wanaishi kama binadamu. Utafutaji wao wa chakula unakuaje? Utafutaji wao wa chakula huwa unafanywa kimakundi, yani unafanywa na ile kundi zima ndio utafutaji wao wa chakula. Madume pia hutoa sauti fulani ambao hutumia kuita wengine kwenda kutafuta chakula. Yani mfano kama dume amepata chakula, kuna sauti anaitoa, basi na wale wengine wanakuja kwamba sehemu hii basi kuna chakula. Mara nyingi mnyama huyu hula majani mabichi, pia hula vikunjo vya majani mabichi, maua na matunda mabichi. Ni aina ya mnyama ambao hawali matunda mabivu. Yani nikisema matunda mabivu, yani matunda yalio kusha kuiva tayari. Huwa hawali matunda ya aina hii. Hii ni kwa sababu matumbo yao yamegawanyika katika sehemu 4. Nikisema matumbo yao yamegawanyika katika sehemu 4, basi hayawezi kumengenya sukari. Hula pia mkaa, ambao huu mkaa huaminika kuwa husaidia kufanya mmeng'enyo wa chakula. Mkaa huu huondoa sumu itokanayo na majani waliokula. Usishangae. Bwana Mungu mwache itu Mungu. Mkaa huo kwa basi hufanya mmeng'enyo, lakini sisi binadamu tukila mkaa basi huwa ni madhara, lakini yule mnyama kila mkaa basi ni unafanya mmeng'enyo wa chakula. Basi mnyama huyu hubeba mimba kati ya miezi 5, ambapo kawaida huzaliwa mtoto mmoja. Basi ukuta jike amezaa watoto wawili. Basi jua dume, jua mbegu ya mapacha hiyo. Sawa. Mtoto huyo hukaa na mama yake akinyonyeshwa kwa muda wa miezi 3 tu. Yaani mtoto akishazaliwa basi hukaa na mama yake kwa muda wa miezi 3 akiwa ananyonya, na baada hapo basi hanyonyeshwi tena. Tabia moja ya ajabu sana kwa wanyama hawa ni kuwa unaweza kumkuta dume la mnyama akiwa ananyonya maziwa ya jike. Yaani unamkuta dume ameinama ananyonya maziwa ya jike. Aise, ni kitu cha kushangaza sana. Je, ni kwa sababu gani? Tena nami mpaka mwisho. Wanyama hawa wana uzito wa kati ya kilo 5 na gramu 200 mpaka kilo 11 na gramu 300. Basi watu wa Zanzibar huamini kuwa mnyama huyu ana sumu, hivyo humuhusisha na imani za kishirikina, yani imani za kichawi. Lakini mimi siamini uchawi, mimi naamini katika kile nikiaminicho mimi. Lakini twende wote sambamba. Pia huaminika kuwa mnyama huyu anapokuwa sehemu fulani, basi miti na mazao ya sehemu hiyo hufa, na ikitokea kuwa akaliwa na mbwa, basi mbwa huyo manyoya yake yote yatanyonyoka na kwa kama mbwa, yani yule wanasemaga mtu mwenye safura. Jamani, maajabu. Lakini mnyama huyu pia ni faida sana kwa serikali, kwa sababu mnyama huyu huwa ni kivutio kikubwa sana katika mbuga zetu za wanyama hapa Tanzania pia na Zanzibar. Pia huingizia serikali kipato kikubwa sana. Pia mnyama huyu husababisha wageni wengi kuja kutembelea katika mbuga yetu ya Jozani huko Zanzibar. Ni mbuga nzuri sana, ni msitu mzuri sana ambao unavutia, una kila kitu kwa kweli. Unastahili kuwa kivutio. Jamani,
tuwe na moyo, tujitokeze, tuende kutembelea mbuga zetu mbalimbali, tuende tukaone vivutio, tuende tukajifunze masuala mbalimbali ya wanyama. Kuna watu wanasema, nitaendaje kwenda kutalii? Ni rahisi sana. Kwa Mtanzania hamna gharama, hamna gharama, gharama hakuna. Yaani ni pesa ndogo sana, yaani gharama hakuna. Labda tunaogopa kusema, jamani, sasa mimi jamani sijui nitakusanya pesa mpaka labda miaka labda ndo niende nitalii. Hapana. Yaani unaweza kuambiwa kwa matumizi yako ya mwezi unayotumia wewe, labda kula. Hiyo pesa labda inaweza ikawa ni kubwa kwenda kutalii katika mbuga. Je, unaamini? Basi kama unaamini au kama huamini, subscribe hapo chini, chukua namba yangu, niulize maswali, komenti, tupe swali lolote, basi mimi nitalijibu. Kwa wale wanaotaka WhatsApp, namba yangu hiyo ipo WhatsApp, ni cheki WhatsApp, niulize swali lolote. Kama unahitaji kutalii, njoo tujadili wote, tutafika mbali, na pia utazidi kujifunza vitu katika nchi yako hii ya Tanzania. Kweli, Mungu ibariki Tanzania. Mungu zibariki mbuga zetu, zizidi kuwa nzuri kadri siku na miaka na miaka. Subscribe hapo chini, utazidi kupata video nyingi, na mimi nitazidi kuwa nawaletea video nyingi, nawaelezea kila kitu. Mwenye swali ambaye anataka nimueleze kitu, atume swali, basi mimi nitalielezea. Asante.